mwezi wa tatu ilikuwa tuko kwenye ibada ya semester 2. Ila baba yangu akaniambia kwamba hatuweza kujipa hiyo ya kwa sababu yani alikuwa hana kazi, pia mama yangu naye anafanya biashara ndogo ndogo, afu pia kuna ndugu zangu wanasoma. Kwa hiyo akashindwa kufanyaje kuendelea kunilipia hiyo ada. Na pia alikuwa na madeni mengi. Kwa hiyo akaniambia mimi niombe kwa ndugu kidogo kidogo ili nifikishe ile 350 niweze kuendelea. Niliomba kwa ndugu lakini hamna aliyeweza kunisaidia. Kwa hiyo baada ya hapo kuna aunti yangu mmoja kwa Arusha akawa ananiambia kuhusu biashara, akaniambia kuna namba ya mdada nitakupa anaitwa Flora, yuko boda atakuelekeza jinsi gani utafanya kidogo kidogo tu jisaidie uweze kupata ya kula tena ya ndogo ndogo tu, kwa sababu yeye mwenyewe kafanikiwa kupitia hiyo biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shida sana kweli, hata ya kula ilikuwa shida. Mchana nakula mara moja tu. Nakula mchana, usiku sili, asubuhi sili. Nakopa hata bumle ikitoka mimi nakuta nalipa tu madeni ya watu. Kwa hiyo nakuta sibaki na chochote. Basi nikamtafuta yule dada Flora, nikaenda akanielezea vizuri. Kwa baada ya kutoka pale hata sikutaka ushauri kwa yote wewe. Nilisema simulizi mtu yote, hata simshirikishi sijui baba yangu, sijui mama yangu, nataka nianze biashara. Na nilikuwa sina mtaji. Hapo hapo bado nadaiwa, ila nikasema nitaifanya biashara. Kwa sababu niliona kwamba na matatizo mengi. Ukiangalia familia yangu mimi, yani ni maskini. Nikisema maskini yani ni maskini, japokuwa sio ile maskini kabisa. Ila ni kwamba yani hata ninapokuwa nasoma shule unakuta pocket money inakuwa 10,000 na baba. Afu hiyo 10,000 ndio kae nao miezi. Yaani katika tamaa sio kama mimi tunaomba nitumie hela. Kwanza atakugombeza. Hapo mbona natumia hela? Hiyo ni mbona? Kwa sababu tu ya shida, sio kwamba anakupa vile kwa sababu ya dhana ana hela kwa anakataa kukupa pana. Nikiangalia nyumbani pia tunaishi maisha ambayo sio mazuri. Kwa hiyo nikaa nimeona kwamba kama tuende mafanikio kwenye biashara, kwa nini na mimi sifanye? Kuna wanafunzi niliwaona tu ndani ya mwaka mmoja wamekuwa level ya manager anapata milioni 4 milioni 5 kwa mwezi. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja na mimi nifanye ndani ya mwaka mmoja na mimi nitakuwa naingiza hiyo hela. Nitasaidia vitu vingi sana. Basi nikaamua kusema kwamba nataka nianze. Kwa hiyo mimi kwa njia zangu ninazozijua nikawa nakuja sijapata mtaji nakuja kwenye seminar, kwenye training, yani kama vyema vile. Wakawa wanafundisha njia za kupata za kufanya nini za kuuza bidhaa. Kwa hiyo mimi nikashuka kwamba tayari na nini na bidhaa nikawa naanza kupost huko. Na kwa tupeperushi nikapata orders. Kwa hiyo nikaweza mwenyewe kupata mteja anataka product mbili kama za 390. Baadaye mimi nilipotoka nikajisacrifice nikatoa tena 300 nikaweka huko. Nikasema nafanya biashara. Kwa hiyo mwezi wa 4 nikawa nimeanza. Mwezi wa 5 nikaanza kupata tena mimi nilipata hela nyingi. Mwezi wa 5 nilianza kulipwa 200. Sababu pia ni kwenye mwezi wa 5 nilikubalisha mtaji. Mwezi wa 6 sikufanya vizuri sana nikapata 1,500. Mwezi wa 7 yaani nilikuwa nina changamoto pia natakuwa nilipe kodi kule Goma ya kodi mpaka mwezi wa 12. Sasa kodi ilikuwa ni natakuwa nilipe chumba na nilipe 80. Sasa nikasema hiyo nitatoa. Kwa sababu kipindi hicho hela hakuna najitegemea mwenyewe. Simuombi tena. Yaani hamna mtu ambaye kwanza tu ukiomba, yaani unajisumbua. Oh, na utazungushwa hadi baada ya kitu tutatumia 10,000. Oh, kwa nikawa naendelea hivyo hivyo. Basi mwezi wa 7 nikapata 15,018. Yaani hela nilifurahi sana na yaani ndio ilinifanya nikaamini kwamba kuna hela. Nikafanya kwa nguvu zote. Nikaendelea mwezi wa 8 nikapanda level ya supervisor. Nile mambo ambayo nilikuwa na uwezo wa kuingiza 600,000 mpaka 800,000 kwa mwezi. Pia kwenye yale. Kwa hiyo nikapata ujasiri wa kuacha hicho Kampala kwa sababu kilikuwa kina matatizo, nikaamua kwa plan B. Na ndio siku ambayo nilimwambia baba yangu kwamba nataka niache chuo. Alinigombeza, nikamsikiliza. Unaacha chuo, utapata wapi mkopo? Nani atakulipia? Sio nini? Akaniambia vitu vyote baadaye kama nataka kwamba nitajilipia mwenyewe. Akanyamaza kidogo. Kivipi? Unajilipiaje? Nikamwambia kuna biashara sisi nafanya kwa hivi na hivi na hivi. Akasema sawa bwana, sio nini mwone. Akaanza kuniambia pia wakumbuka ndugu zako. Akaanza kuniambia ndugu zako. Unaona? Basi nikasema sawa. Kwa hiyo akanielewa. Na babangu mimi ni mkoloni yani mkali. Ningemwambia mwanzo kwanza naisi angenikatisha tamaa. Na ndio maana sikumwambia yote yule. Sikutaka kumwambia mtu yote. Hata dada zangu, kaka zangu, na dada yangu amemaliza degree, you know. Miaka miwili ametafuta kazi, amepata kazi huko sijui panaitwa Kondoa. Kazi ya afisa mikopo analipwa 300,000. Mpaka sasa hivi watu kimwambia ni hata hakuelewi chochote. Unaona? Kwa hiyo watu kama unijua na watu ambao wangenikatisha tamaa na nasi kuambia chochote. Kwa hiyo nikaendelea, nikaanza kukusanya hela zangu, nimepata chuo FM, nimeweza kujilipia ada mwenyewe semester kwanza 1,100,000.
na siku zote hamna waweza kufanikiwa bila kupitia kwenye changamoto. Mimi mwenyewe sio kwamba nilifika tu hapa kiraisi rais au nilianza kupoteza laki sita kiraisi rais. Kuna changamoto nyingi nilizipitia. Sio kila mtu ambaye nilimwambia kuhusu biashara alinielewa. Marafiki zangu mimi ndio wa kwanza kunikatisha tamaa. Mimi nilikuwa simjui mtu yoyote hapa Dar kwetu Arusha. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusoma. Kwa nilipoanza hata sikufikiria kwamba nitamuuzia nani bidhaa, sio bidhaa ni gani, nitafanya nini. Kwa sababu nilikuwa na simu ambayo inaweza kuwa na hizi social media. Niliweza kuitumia ile simu. Nikanisaidia nimekutana na watu wengi. Kwenye simu yangu karibia watu wote 90% ni watu ambao siwafahamu. Sasa 90% kwanza. Yaani ni watu ambao simjui, sio kama ndugu yangu au ni rafiki yangu. Ni watu ambao nimekutana nao kupitia social media. Ndio nimesaidia mpaka nimefika hapa supervisor. Kwa hiyo ningekaa labda nikasema kwamba mimi nitapata wapi watu, sio nitamwambia nani, nitamuuzia nani bidhaa. Ukuta mpaka leo sijafika hapa, labda ningekuwa kwetu kwa sababu labda nimeshindwa kukulipa tu ile 3,500. Kwa hiyo mimi napenda kuambia kwamba karibuni sana. Yaani kama kweli mtu anapenda ana malengo makubwa na anatamani kufanikiwa, kinachohitajika tu ni yaani kuwa committed. Kwamba usiangalie, usianze kuleta excuses, sina mtaji, sina nini. Yaani fanya njia yoyote ile. Fanya njia. Kama mimi niliweza, nilikuwa sina mtaji, baada hapo nilikuwa na changamoto na daiwa. Hapo ningeweza kuanza biashara mtaji mkubwa, mimi ngoja nitafute ada. Umeona? Lakini sasa kwa kuwa nilikuwa nafikiria maisha yangu baadaye, nikaamua kufanyaje? Kujisacrifice, nikaamua nifanye biashara. Kutokusikiliza watu, kutokata tamaa, yaani jione kwamba unaweza. Mimi nashukuru kwa sababu hii biashara imenifanya kwamba yaani mawazo yangu yamekuwa makubwa, imenibadilisha, imenibadilisha akili, naanza vitu vikubwa, yaani tofauti na watu wengine kabisa. Mimi sasa hivi ndio nasoma chuo kwa kwanza, lakini ni tofauti na watu ambao nasoma nao. Sababu yaani akili yangu inaanza vitu vikubwa tu sasa hivi. Na malengo makubwa, nataka nisaidie familia yangu.